Napenda nichukue fursa hii kwanza kabisa kuwashukuru sana CEOs Roundtable kwa kuja na wazo hili zuri la kuhakikisha kwamba wanashirikiana na serikali kwenye kutatua changamoto kubwa iliyopo hivi sasa ya ukosefu wa ujuzi stahiki katika kuongoza makampuni na taasisi mbalimbali, ambapo kumekuwepo na malalamiko na manunguniko kwamba Watanzania wengi hawashiki nafasi za juu katika makampuni haya. Kama serikali tunaunga mkono jambo hili kwa sababu tunajua kwamba ziko changamoto za kumfanya mtu aweze kufikia katika eneo hilo, na moja kati ya changamoto kubwa ambayo imekuwepo ya kuwafanya Watanzania wengi kushika nafasi za juu katika makampuni lakini vile vile katika mataasisi mbalimbali ni kutokuwepo kwa maandalizi mazuri ya kimfumo au vile vile ya kimafunzo ya kumfanya huyu Mtanzania aandaliwe kwenda kushika nafasi ya juu. Unaweza ukawa una degree zote, unaweza ukawa una uwezo mzuri sana, lakini kuwa kiongozi katika taasisi inahitaji pia kuwa na uwezo wa kipekee na ujuzi wa kipekee, hasa kwa mafunzo ambayo yanakuja mahususi kwa ajili ya jambo hilo. Hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, kumekuwepo pia na sintofahamu kwamba waajiri wengi wanaamini wakija katika nchi zetu hizi za Afrika, hasa wawekezaji kutoka nje ya nchi, wakiwapata watu wa nje ya nchi wanaamini katika ufanisi na tija kuliko watu wa ndani. Imekuwepo, imejengeka hivyo, lakini unaweza kukuta pia watu wa ndani wana uwezo mkubwa tu, lakini tatizo ni hilo la kuandaliwa. Kwa hiyo ni sehemu ya changamoto. Lakini nyingine ya mwisho changamoto naiona ni kwamba tunao watu wenye uwezo mkubwa sana, lakini wanakosa uthubutu, wanakosa kujiamini kushika nafasi hizi pindi pale inapofika nafasi ya wao kuchukua nafasi hizo. Sasa haya yote lazima yapate mwarobaini, na mwarobaini mmoja hapo ni kupitia mafunzo haya ambayo CEO Roundtable wameyatambulisha kupitia programu ya CAP. Programu ya CAP kama serikali tunaiunga mkono kwa sababu inakwenda kugusa sekta ya umma na sekta binafsi, ambapo mwisho wa siku tunapata uhakika wa kuwa na nguvu kazi yenye watu wenye ujuzi wa juu na wenye ujuzi wa kuweza kuongoza mashirika mbalimbali, taasisi mbalimbali, makampuni mbalimbali. Na hapa lengo ni kwenda mbali zaidi, kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha uzalishaji ya viongozi wa biashara wengi zaidi katika Afrika Mashariki na Kati, ili pia tutambulike katika eneo hilo.